Najua hakuna kitu kia mambo ya kuimpeach speaker. Najua hiyo ni wale watu ambao hawajasoma katibu taratibu za kudumu. Hakuna kitu inaitwa impeachment ya speaker. Speaker labda bunge lipitishe mswada kusema halina imani na yeye. Hiyo tu. Na ukweli kuna tuliweka katika sheria zetu kanuni ambazo zinatakiwa kufuatiliwa. Na ziko wazi pale. Ule ambaye atafikisha ile threshold ajaribu. Hakuna kitu. Unajua wengine tumekaa kwa katika shughuli hizi za siasa kwa miaka mingi. So watu wanakuja tu mtu amekuja bunge miaka mbili tatu alafu anakuja kuanza kusema ati ana impeach. Sisi hiyo maana tuwezi hata sijui ni kina nani wanasema hivyo. Umeusikia mjumbe mmoja? Ama ni watu tu wameandika kwa magazeti mitandao. Msijali hiyo, msikuwe na wasiwasi. Na mtaniona Jumanne, mtaona nikuwa pale tu. Angalieni kwa runinga.